kazi nzuri na wakati huu wote ambao wamejenga hakuna mtu ambaye anatoka pale ili kuwasaidia. Na mimi ningesema mpaka hilo pengine kazi ambayo zimebaki ili niambia mnataka kufanya landscaping, mnataka kufanya parking lot, mjenge wall. Mimi na Mheshimiwa Waihinya naweza shirikiana na nyinyi tuje tusaidie, naweza fanya kazi. Mheshimiwa Waihinya anasema mimi napenda watu wa Ngando. Hiyo ni ukweli, kwa kweli rafiki yangu ya kwanza hapa ni Waihinya, na ameweka wazi na yeye usema wazi ni rafiki yangu, na mimi niko na marafiki wengi kutoka hapa Ngando. Lakini kitu muhimu, nyinyi ni wa Nairobi na ile huduma ambayo tunapeana, it is your right, it's not a favor. Zile vitu ambavyo tunafanya, tumeanza kujenga hii barabara ya Mbao, ni karibu kilomita 2.5. We are going to spend 150 million shillings. Hata nimesema, nimeona inaenda polepole, nimeandika mheshimiwa na kontrakta na watu wetu ambao wanafanya kazi waje kesho, ili tuharakishe, tumalizikane, tuimalize within the next 3 months. Tulikuwa na siwa hapo kwa barabara, siwa ya zamani. Hata hiyo siwa tunaifanya rehabilitation ili watu wapate vile wanaweza kufanya connection hizi network siwas. Tutahakikisha imalizwe. Kitu kingine, mimi najua watu wa Ngando hakuna pipe za maji ambazo zimewekwa for the last 30 years. Hampati maji kutoka county government. Nasikia mimi najua mnataka mtu mnapata maji kutoka kwa homes. Tumeweka pesa ambayo for the next financial year tutahakikisha network ya maji imewekwa ili upate maji kutoka kwa county government. Kwa jimbo hiyo ni ya Vienna. Barabara za kupita kama hii ya Wambili, najua kazi imeanza. Ile mnataka mjue ile, ukinunua mafuta, ukinunua petroli, ukinunua gas, kuna pesa ambayo unalipa ambayo inaitwa road fund, na hiyo road fund ni account. Na sisi kama watu wa Nairobi tumekubaliana na KERA na KURA, tunawapatia sign agreement, tunakubaliana mabarabara gani watafanya. Wakati huu niliwapatia mabarabara ya maduka pale kwa Kidero'S, kuna barabara mbili ambazo zitapita hapa, na kwa hiyo mwaka ambayo inakuja nitahakikisha kwa ardhi zetu hizo barabara zingine zimemalizwa. Mwisho sio mwisho, mi najua hapa Ngando hakuna primary school. Mwaka iliyopita nilienda nikatembelea huko Ngogo Forest primary school, lakini huko ni mbali, hata madarasa ambayo wanazo hazitoshi. Mimi nimeanza kuongea na wale ambao walinunua hapa office park, IMM Bank, tunakubaliana nao watatupatia eka 5 na tukishamaliza majadiliano tutahakikisha shule primary school na secondary school zimejengwa hapa kwa Ngando. Sasa mimi nataka kuwashukuru sisi kama Wakristo, tuendelee kuombea nchi yetu, tuendelee kuombea uongozi wetu, tuendelee kaa kwa amani vile hapa Ngando makabila zote Wakenya wanapitia hapa, ndio vile vile makabila zote wako Nairobi.